sa sa u yu Johanna ndio uko basi kwa anakuja mwenyewe makofi mengi kwa makamu wa rais wa jamhuri ya muungano wa Tanzania. Jamani haki ya Mungu, no sweat no gain. Makofi tena mengi kwa kijana wetu. Chukua maduhuri yako hapo chini. Bado waziri anasema chukua. Haitebo wanatoa. Chukua. Mchungaji Chalamila ametoa. Makofi mengi kijana wetu tena. Sasa angalieni ukusanyaji wa maduhuri pale kwa maokoto. Anavyookota pale. Maokoto oye. Lakini ni haki yake ama sio? Asante sana.